tukira mwadhani. Wacha tukae tukimwambia Bwana. Ugeta na udadhime makeria. Najua ya kwamba unaweza nibariki zaidi. Ugeta na udadhime na uige. Unaweza nibariki na wingi. Ugeta usione kuendelea na moto ule. Hiyo wingi ndio nahitaji katika maishani mwangu. Na makaino wana wa moyo ugoneo kwa. Na kweli ya kwamba Mungu ukimwomba hivyo anaweza kukupea. Metono ni kaimeka. Kwa maana ni Mungu hutenda. Tumesoma katika Zaburi ya 48. Sasa madeni wana fulio. Lakini kwa nasoma Zaburi ya 46. Na ni hapo madeni wana fulio bila kwenda na ikaka tu. Nilikuwa nabarikiwa nikisoma huyo mstari wa kwanza. Yeye lazima kuendelea kwa maana Mungu aliyosho wapele. Ambao unatuambia habari ya wakati tuko kwa shida. Ati wale horo aliye tuize na ine. Bwana asifiwe. Bwana ni roho. Biblia inasema ya kwamba kile kana kaiga kelele. Mungu ndiye kimbilio. Ati kaidewe litengelelo litu. Bwana asifiwe. Bwana ni roho. Ndiye nguvu. Anawendewe hinya. Ndiye usaidizi. Osho niwe utaidio. Wakati ambao ni wa shida. Olegelia eli ya bena. Bwana asifiwe. Bwana ni roho kumio. Biblia inasema ya kwamba na kile kana kaiga kelele. Mungu ndiye kimbilio. Kaidewe litengelelo litu. Wakati wa shida Mungu ndiye kimbilio. Eli ya bena kaidewe litengelelo. Wakati wa shida Mungu ndiye nguvu. Eli ya bena kaidewe hinya. Bwana asifiwe. Bwana ni roho kumio. Kuna wadada wakati wa shida. Ndio mbona mwana wewe itoheke ya bena. Ndiye usaidizi wa karibu. Mukaidewe utaidio wa hakuhe. Sijui ni maisha gani ambao unaendelea nayo. Ndio bena ni motole yale kula ikana guo. Lakini ikiwa kuna shida, Ana wake kula ni kula na bena sikia ale. vile neno la Mungu linasema. Dikino yale kiwo kiaga ikiraiga. Kama Mungu ndiye kimbilio wakati wa shida. Kaidewe itengelelo bene wa bena. Bwana asifiwe. Bwana ni roho. Biblia inasema kwamba jina la Bwana. Ikiwa kiaga ikaiga tele tuwali ya gari. Kama nyumba ambayo imejengwa. Neta nyumba yake tu. Watakatifu ukimbilia ile nyumba. Ili adoya aderume umoragera. Wanakuwa wakuokolewa. Na magatwika kuhonokio. Bwana asifiwe. Bwana ni roho kumio. Ndugu na wadada. Ndio mwana mwana wa ile vitu. Kuna mahali tunaweza kimbilia. Nekule na hado tokiobera. Kwa hilo jina la Yesu. Ndio wale tuwali Yesu. Kwa maombi. Ni kweli maoya. Mungu anakuwa wa kutuokoa. Na kega vitu watuhonokia. Mungu anakuwa wa kutusaidia. Na kega vitu watutaidia. Unaweza angalia familia yako. Na wale vinyo wa familia yako. Kuna haya na yale Wale mengine. ni kule na maya na maya make. Mungu ndiye kimbilio. Ndio kaide wa itengelelo. Bwana asifiwe. Bwana ni roho kumio. Wazazi wanaangalia. Legendo wale washiari. Kile wale watoto ambao uko na wao. Asiana yomena shio. Unakuta kwamba wako na sifa mbaya. Owe kwa mena maletu wa moru. Lakini kuna Mungu. Nani kule na gai. Ambaye ako na uwezo. Ule na hoti. Ako na uwezo wa kuwabadilisha. Ne kule na hinya wa kumagarura. Bwana asifiwe. Bwana ni roho. Angalia katika maisha yako. Na wale vinyo wa motolera wako. Hata katika nyumba yako. Vinyo wa nyumba yako. Bwana asifiwe. Bwana ni roho kumio. Unasikia kukosa nguvu. Waikira ukona ukaigwani ukuone hinya. Kuna matumaini katika Mungu. Nani kule na kirigiro vinyo wa gai. Biblia inasema tukikimbilia kwake. Kelekana ukiriga tuwalira kuiwe. Hakika tutapata ule usaidizi. Nema ni tungo tuika kwa kuno utaijere utuwagereye. Daudi akaandika hiyo Zaburi. Lakini Daudi akiandika Zaburi. Anasema wakati wa shida Mungu ndiye kimbilio. Akiwalendea vina gaini leo. Kwani Daudi alikuwa katika shida. Netano Daudi alivena ine. Akakimbilia kwa Bwana. Na kiagetuka wakutengera kuigai. Akawa salama na Mungu akamwonekea. Na kiagegena dhayo na kaya kimwelekera. Wewe mfanye Mungu kuwa kimbilio. Wanatua kai kilolilo yaku. Bwana asifiwe. Wananyera hosho. Mfanye Mungu kuwa usaidizi wako. Wanatua kai utaidio wako. Bwana asifiwe. Wananyera hosho. Huyu ni Mungu mwema. Oni kai mwega. Biblia inasema ya kwamba Kelekana kai atirire. atie nguvu wakati wa shida. Onyewe hinya rengia mabena. Bwana asifiwe. Wamenyera hosho. Biblia inasema Mungu sio kama vile watu hufikiria. Kaida hana tori ya dume shiragia. Bwana asifiwe. Wamenyera Biblia hosho. inasema ni Mungu ambaye hapungukiwi. Yekayulo tanyihanyi hageruwa. Neno linatuuliza. Akiwa kekega kakaiga. Hamujawahi kusikia. Akana motire mwaigua. Hamujawahi kujua. Akana motire mwamenya. Kwamba Jehova Mungu hapungukiwi. Atikana kai vitu na hinyi hanyi hageruwa. Hawana nguvu. Wale mata
mshale unapitia. Lakini kuna jambo moja naelewa. Kuna yule ambaye ni usaidizi wa karibu. Katika hiyo Zaburi 46 inasema na Mungu atakuwa anamsaidia mapema. Kabla hajaharibika Mungu amekusaidia. Pesa zilikuwa zinatakikana wakati fulani. Yaani unashindwa hiyo siku utaiona aje. Pesa kukiwa aje. Unasikia wewe uko mnyonge. Mungu anazaondoa hiyo aibu ya siku hiyo. Anaweza kukuheshimu. Ndugu na wadada, ninasema kwamba kuna yule ambaye ni msaidizi wetu wa karibu. Jehova ndiye usaidizi wa karibu wakati wa shida. Unaangalia kando na kando, ukitafuta rafiki yako mkose. Yule ambaye amesimama na wewe, hata watu wenu ukuta wasimami na wewe. Nasema ya kwamba wakati wale hawako, mimi ndiye usaidizi wako. Ndio nikaweza kukuokoa, ndio nikaweza kukusaidia, ndio nikaweza kukuondolea aibu. Daudi anaendelea kwenda kusema ikiwa yeye nguvu zetu wakati wa shida, ikiwa yeye kimbilio wakati wa shida, ikiwa yeye usaidizi wa karibu wakati wa shida. Akasema sasa wadugu hatutakuwa tunaogopa. Siambia roho yako usiwe unaogopa kwa jambo lolote, sababu yeye usaidizi wa karibu. Hapungukiwi na nguvu, atakujaza nguvu. Ilia kwake utakuwa salama. Huyu ni Mungu mwema. Acheni tukaweza kumwishia, kwa sababu kwake hakuna aibu. Nikifurahia nikisoma huyo mlango, inafungua na kusema Mwathani atugire atika ine munene na nuwaku wasa witura inene ya Jehova. Ati wakusifiwa katika nchi yake ya Yehova. Mungu ni mkubwa. Mwathani atugire. Bwana asifiwe. Mwathani ni wako wasagwo. Mungu ni wa kuheshimiwa. Ni waitura ria Ngai. Iko katika nchi ya Jehova. Asubuhi ya leo. Mimi murakosi wana tunaodhoma. Katika hiyo mlango tumeisoma. Inaongea katika kijiji cha Jehova. Bwana asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba Mungu wewe ni mkuu na ni wewe ndio wa kusifiwa katika nchi ya Yehova. Bwana apewe sifa. Hakika asubuhi ya leo wacha nikujulishe jambo moja. Wakati maneno inaongea juu ya kijiji ya Jehova, inaongea katika maisha yako wewe mwenyewe, kwa maana wewe umekuwa kuishi kwa Jehova. Mungu ameshaingia ndani yako na umeingia ndani yake, nanyi mkashikana ili muweze kuandamana. Bwana apewe sifa. Ndugu na dada, wakati maandiko inasema juu ya kijiji cha Jehova, inaongea habari ya maisha yako. Wakati ya zamani ilikuwa inanena juu ya kijiji ya Yerusalemu, ile kijiji ilijengwa na Daudi. Bwana apewe sifa. Na
Unakuta Daudi akiongea katika Zaburi 125. Anasema ya kwamba kama vile milima imezunguka Yerusalemu, ndivyo Mungu amezunguka watu wake na hata milele. Ikiwa wewe ndiye jiji la Jehova, ikiwa wewe ndiye Yerusalemu ya siku hii, kwanza ukaweza kujua Mungu anaishi ndani yako, kwa sababu ulimpokea kama Bwana na Mwokozi wako, ulitakaswa na damu ya Yesu, damu ikakufanya kuwa mwana wa Mungu. Inasema mwili wako ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Wewe kuimba unaibana ya kwamba Yesu ako ndani yangu. Vile mwimbaji waimba unaibana, tumefanyika kuwa hekalu la Bwana. Inasema ya kwamba sisi ndio jiji la Mungu. Kisoma katika Zaburi 46, inasema ya kwamba naye Mungu anaishi katika hilo jiji, kwa sababu anaishi ndani ya hilo jiji. Hilo jiji halitatetemeshwa. Hiyo Zaburi inasema 46 inasema kwamba kuna mtu ambaye huchangamsha jiji la Jehova. Kuna mtu ambaye unakuanga na maji ambao huchangamsha jiji la Jehova. Hilo jiji hakuna wakati litaondolewa, halitatetemeshwa, halitaondolewa. Jehova anaishi ndani ya hilo jiji. Huyu ni Mungu mwema. Hapo chini Biblia inasema ya kwamba atakuwa analisaidia mapema. Ikiwa kuna aibu imepangwa, Mungu anasaidia mapema. Kabla ya siku hiyo ya aibu, huyu ni Mungu mwema. Biblia inasema ya kwamba Jehova ako na nguvu, ndiye anastahili sifa katika hilo jiji ambao ni jiji la Jehova. Wacheni tuwe tunampatia Mungu sifa. Wacheni tuwe tunampatia Mungu sifa. Kuna njia nyingi za kumpatia Mungu sifa. Matendo yetu ya utakatifu tunaweza kumpatia Mungu sifa. Inasema ya kwamba wakati Musa aliambiwa ongea na jiwe, ni wakati Musa aliambiwa ongea na mwamba. Biblia inasema kuna mwamba ulikuwa naenda na wao, na huyo mwamba ni Yesu Kristo. Musa kanenewa na Mungu. Bwana asifiwe. Uende uongee na hilo jiwe. Uongee, sio kuoga, uongee. Niambie katika jina la Jehova tuna maji. Kwa sababu ya hasira zake. Kwa sababu ya hasira. Ni vizuri kupunguza hasira. Bwana asifiwe. Wacha nikwambie jambo moja. Wakati umekasirika, usiwe nakata kauli haraka. Bwana asifiwe. Usiwe nakata kauli haraka. Acha ipungue. Bwana asifiwe. Uanze kufikiria vizuri. Kama ni vizuri ukaweza kufanya lile jambo. Kwa sababu ya vile
Waisraeli walikuwa wamedugunika. Ndito walia Israeli matuketia kunegana. Akaenda akagonga ule mwamba. Na kege tuka wakugudha higaleo. Akanomo hakagaya muhema ai. Na ni lazima Mungu awape maji. Akagonga ule mwamba. Na kegudha higaleo. Maji ilitoka kwa wingi. Na mama magetuka makima kwa wingi. Bwana asifiwe. Bwana ni arogosho. Lakini baadaye Mungu akaambia Musa. Na rogosho gaya kialelia Musa. Musa, kweli ulifanya vile nilikwambia? Akimulia Musa ni wiki ile ya kweli. Nilikwambia uongee nalo. Negwelia walilia ihiga. Sikukwambia uligonge. Nidi nakwela uleguthe. Bwana asifiwe. Bwana ni arogosho. Kwa sababu ya hilo. Na ni tono wa ugo. Hutafika nchi ya Kanaani. Na wendo gakinya bũrũri wa Kĩĩranĩro. Kwa sababu hukuteua, hukutakaza jina langu. Nĩ tondũ ndũnatheria rĩĩtwa rĩakwa. Hukutakaza jina langu mbele ya watu. Ndũnatheria rĩĩtwa rĩakwa thĩinĩ mbere-inĩ ya andũ. Ya kwamba sio lazima mwamba ugongwe. Nĩ tondũ to mũhaka ihiga rĩgũthwo. Atakuongea mtu akiongea nayo katika jina la Mungu. Na ukija na ihiga rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Inaweza toa maji. Neno rĩutuke rĩa kũruta maaĩ. Bwana asifiwe. Bwana ni arogosho. Na ni lazima Mungu awape maji. Zile hasira. Ni marakara. Bwana asifiwe. Bwana ni arogosho. Nitulege mwadhani agatonyitaga. Wacha tumwambie Mungu na anatushikilia. Bwana apewe sifa. Mwadhani agatonyitaga. Tuambie Mungu na atushikilie. Bwana apewe sifa. Ndugu na dada. Ukijua kuna kitu kinakusumbua. Piga magoti mwambie Mungu niko mahali hapa. Bwana apewe sifa. Niko hapa Mungu. Bwana apewe sifa. Toa roho yako, mwaga roho yako. Bwana asifiwe. Iwe ni wewe na Mungu wako. Mungu ndio ni hapa ninalemewa. Bwana asifiwe. Nataka kukujulisha kwamba kunaye Mungu aliye juu mbinguni. Na anakutakia mambo mazuri. Anakutakia ukaingie katika nchi ya ahadi. Bwana asifiwe. Anapenda wewe ubarikiwe. Na maisha yako iwe sawa. Bwana asifiwe. Ukienda ustakie hiyo mambo kwa Mungu. Nataka kukujulisha ya kwamba ukweli utasangaa sana ukiona Mungu akiingilia kati. Na hiyo jambo ikuondokee. Na ukuta hata usubuki. Kwa maana ni Mungu husaidia. Bwana asifiwe. Au usisumbuliwe na jambo lolote. Ulipeleke katika mbele zake Bwana. Na Mungu atakusaidia. Bwana apewe sifa. Na maandiko inasema Mungu ni mkuu. Ni wa kusifiwa katika nchi ya kijiji ya Jehova. Bwana asifiwe. Kunazo njia tunapatia Mungu sifa. Kuteua jina lake. Na kutii njia zake venye anatuambia. Bwana apewe sifa. Wakati tunafanya jambo ya utiifu tunaonyesha njia ya kwenda mbinguni. Bwana asifiwe. Netokoragwo nao atini turathie matu-ini. Hatutaangalia kama Musa ndio wale wako ng'ambo ile. Hatutikara kama Musa atene wale memori moyo. Na ukose kufika kule. Na wale wakinya itora. Bwana asifiwe. Bwana ni arogosho. Chengine ya kumletea Mungu sifa. Ni kuri na kireke ya kurehera Ngai witogoshi. Nito ya ukimugosora tukigosira. Si ya kumsifu kama venye tulimsifu. Bwana apewe sifa. Kama vile umesaidiwa na Bwana. Bwana apewe sifa. Ona otolio kumugosha na venye utamsifu anapokea sifa zake. Bwana asifiwe. Na maandiko yanasema Bwana apewe sifa. Maandiko inasema Mungu ni mkuu. Naye ni wa kusifiwa katika kijiji chake. Bwana apewe sifa. Katika mlima wake mtakatifu. Tumesema ya kwamba wewe ndiye kijiji ya Jehova. Bwana apewe sifa. Mungu anastahili kusifu katika kijiji chake. Katika kijiji ya Yehova. Katika mlima wake mtakatifu. Bwana apewe sifa. Huyu ni Mungu mtakatifu.
tunakimbia kwa mlima mgani huyo mtakatifu? Nenda tukomenye gwetikia tere unane ili kukubalika ya kwamba ama kujulikana ya kwamba tulikuwa katika mlima. Mwadhani ya tuwe. Bwana pewe sifa. Katika ulimwengu ni mlima mgani tunaweza kimbia tuonekane si watakatifu? Ili kujulikana tulikuwa katika mlima mtakatifu. Bwana pewe sifa. Maisha yako ukiikalisha ikiwa utakatifu, hiyo ndio mlima yule mtakatifu. Wakati utaita Mungu, Mungu naye atakuwa akikusikiza. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema hata kutamani kwako atakutimisha. Bwana pewe sifa. Ni mlima katika yeye Mungu Baba, Mungu Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Ni nini unataka kwa roho yako? Katika mwili wako si ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Bwana pewe sifa. Hatutaenda mauti Kenya. Kwa maana wewe umekuwa mlima mtakatifu. Bwana pewe sifa. Hatutaenda huko. Na mstari huu mwingine unasema ya kwamba, mstari wa pili unasema ya kwamba nayo katika hiyo jiji iko mahali pazuri, imejengwa katika mahali pazuri. Hii imefanya mimi kuwa furaha yangu. Bwana asifiwe. Mlima wa Sayuni. Bwana pewe sifa. Leo mlima ni mlima ya Sayuni. Kwa hivyo ndugu na dada, maandiko yanasema ya kwamba nayo hiyo jiji imejengwa katika mahali pazuri. Hiyo kitu imejengwa katika mahali pazuri. Ujui wewe ndugu na dada, umeshongwa katika mahali pazuri. Bwana pewe sifa. Huyu ni Mungu mwema. Na maandiko yanasema katika hiyo kijiji imejengwa katika mahali pazuri. Wakati watu walikuwa wanaitazama, waliona wakiwa mahali pazuri. Kwa maana kisima cha Siloamu kilikuwa mahali pale. Ukienda katika hiyo jiji ya Yerusalemu, ulikuta ya kwamba kisima cha Siloamu kilikuwa mahali pale. Hii kijiji imechungukwa na mlima. Wafalme walikuwa wanakuja kupigana na hiyo kijiji. Walikuwa wanarudi kwa maana hawangeweza kushinda wale watu walikuwa katika hiyo kijiji. Kwa maana hiyo kijiji ilikuwa imejengwa mahali pazuri. Bwana asifiwe. Huyu ni Mungu mwaminifu. Maandiko yanasema kuna mtu alikuwa imepitia katika hiyo jiji. Kwa hivyo hiyo jiji ilikuwa mahali pazuri. Bwana asifiwe. Na ndugu na dada, umejua umepandwa katika mahali pazuri. Umepandwa katika Kristo Yesu. Unapewa mafikiria za Yesu. Wewe maandiko yanasema ukafanyika wewe mfalme. Unapewa nguvu, unakuwa mfalme. Ili utamalaki katika nchi. Maandiko yanasema hiyo jiji iko mahali pazuri. Nayo ndio imekuwa furaha yangu. Bwana pewe sifa. Hiyo ndio imekuwa furaha ya nchi ya dunia. Bwana pewe sifa. Hilo jiji liko mahali pazuri. Itura yule hado hega. Wewe uko mahali pazuri kwa sababu uko katika Kristo. Wewe hado hega ni todo wengi wa Kristo Yesu. Inasema ya kwamba kanage kaiga telele. Nawaandikia kwa sababu neno la Mungu liko ndani yenu. Nende mwani kile ni todo kiwo kia kaikile zenye wanyu. Kwa sababu hilo neno liko ndani yenu. Na ni todo kiwo kia kaikile zenye wanyu ule. Ninyi mmemshinda shetani. Ninyi ni motorati ya shaitani. Biblia inasema kwamba nyinyi ni zaidi ya washindi. Ninyi ni materia maatoria. Kwa sababu ya Kristo ambaye ako ndani yenu. Ni todo wa Kristo ule zenye wanyu. Ndugu na wadada, tumepandwa mahali pazuri. Mbona mwalimu tutohage tohado hega. Tumewekwa mahali pazuri. Netoige tohado hega. Na yule Mungu ambaye anaishi hai.
Ukisoma hilo neno Bwana asifiwe. Hilo neno la Kiingereza limewekwa. Linasema kwamba hilo jiji Biblia inasema kwamba limewekwa umaridadi wa kila wakati. Bwana asifiwe. Limewekwa umaridadi wa kila wakati. Bwana asifiwe. Nashukuru Bwana kwa sababu ya Kristo. Nashukuru Bwana kwa sababu ya Kristo ambaye ndio umaridadi wetu. Ndiye umaridadi wetu wa kila wakati. Bwana apewe sifa. Na katika hiyo kijiji ina umaridadi wa kila wakati. Bwana apewe sifa. Adhinywa mautu omote. Bwana apewe sifa. Ndugu na dada, ni kuna mmoja amefanyika urembo wetu waka kila wakati. Na wakati kunao shida anakuwa pamoja nasi ili awe nguvu, ili awe msaada wa karibu, ili atusaidie, ili tukitokea kwake. Bwana apewe sifa. Mungu amekuwa akiwa urembo wa kila wakati. Bwana apewe sifa. Wacha tumwamini huyu Mungu. Wacha tumtarajie huyu Bwana. Bwana apewe sifa. Na maandiko ya Kikuyu inasema Bwana apewe sifa. Ile ya Kizungu inasema ni umaridadi wa kila wakati. Bwana apewe sifa. Mungu ako na wema wa kila wakati, ili akushughulikie ili uwe na ushindi. Haijalishi vile kumekaa, atakuwa msaada, atakuwa usaidizi katika kila jambo. Bwana apewe sifa. Na maandiko ya Kikuyu inasema ya kwamba Bwana apewe sifa. Maandiko ya Kikuyu inasema mwadhani hayaoshi. Na hiyo maandiko imepandwa katika kijiji kizuri, na tumepandwa katika Kristo Yesu. Na yule katika maisha, katika kila jambo yawezekana. Na sio nguvu ama uweza, lakini ni uwezo wake Roho Mtakatifu. Ukiendelea na kusoma hiyo mstari, falme ni kustuka, wanastuka wakati walitokea katika hiyo jiji. Walikuwa wamekimbia ili wapigane na hiyo jiji. Wakati walitokea hilo jiji wakiwa wamepanga kupigana nao, wakiwa wamepanga kulinyakua. Bwana asifiwe. Biblia inasema wakiwa wamepanga kulimaliza. Neno la Mungu linasema walijawa na uoga, na wakaweza kutoroka wajiokoe. Ni kwa sababu hilo jiji kuna Mungu ako ndani yake. Ni kwa sababu hilo jiji kuna mwenye kulipigania. Nasema kwa sababu huyo Mungu ako ndani ya hilo jiji, hakuna wakati ambao litaondolewa, hakuna wakati ambao litatemeshwa. Wakati wa Jehoshafati Biblia inasema na wafalme wakakusanyika, wafalme wa nchi tatu wakakusanyika wakiwa na jeshi lao, na wakati waliokuwa wanaangalia wakapokea ushindi hata kabla hawajapigana. Na wengine walisikia kwamba ni Jehoshafati anaenda kupigwa. Biblia inasema na wakaungana na wao tuende kule Yerusalemu wakaimalize, na wakaweza kunyakua zile dhahabu zilizokuja. Lakini namshukuru Mungu, Biblia inasema mahali pale tumesoma
ilitokea walipigwa na uoga na wakatoroka ndio wakaweza kujiokoa. Wakati wa Jehoshafati ilifanyika, wakati alisikia kwamba wafalme wamekusanyika wakampiga, hata mfalme fulani hata yeye Mungu linasema akaogopa, akatorokea katika nyumba la Bwana, akaambia watu kujeni tumuombe Mungu. Wakati walikuwa na muomba Bwana akaongoza katika maombi, akamwambia Bwana, Mungu hatujui la kufanya, hatujui la kutenda, sababu hatuko wengi. Bwana asifiwe. Biblia inasema na Mungu akanena na wao akawaambia msiogope, msiogope hao. Bwana asifiwe. Msikaweze kufadhaika, mimi ndiye niko pamoja nanyi. Wewe mfalme Jehoshafati na watu wa Juda, msikaweze kuogopa kwa sababu niko pamoja nanyi. Wakaambiwa ya kwamba hivi hamtahitaji kupigana kwa sababu mmenihusisha kwa maombi, na ninyi ni watu wangu, hamtahitaji kupigana, mimi nitawapigania. Wakaambiwa kesho elekeeni lile bonde ambao wako, mtaona vile nitatenda. Nasema siku ingine asubuhi watu wakakusanyika, Jehoshafati akiwaongoza, akaambia watu kumbukeni, muaminini Mungu na lile neno la unabii tulipatiwa, kama tukaweza kutembea kulingana nalo. Biblia inasema waimbaji wakaongoza watu wa Mungu wakiwa wameelekea katika lile bonde, na wakaanza kuongoza wimbo, Jehova ni mwema na fadhili zake ni za milele. Wakati walianza kuimba, Biblia inasema nao maadui wao Mungu akasababisha waanze kupigana. Biblia inasema kwamba wakapigana mpaka hakuna yote ambaye alibaki. Wakati akina Jehoshafati walifika, walikuta ya kwamba ni watu wote, hakuna yote yako hai. Bwana asifiwe. Kupiganiwa na Bwana. Bwana asifiwe. Inasema kwamba wakati wafalme walikuja, kuna jambo moja nataka kukuambia. Kuna watu ambao wamejifunga. Bwana asifiwe. Wanapigana na wewe, huwa wanakupinga. Biblia inasema kwamba wale wanapiganaga na wewe, nitawafanya kuwa kitu ambao hakuna, nitafanya wakaweza kuisha. Bwana asifiwe. Sikia ahadi ya Bwana. Wale ambao wanapiganaga na wewe, Mungu atawafanya kuwa wakumalizika, atawafanya kuwa kitu ambao hakuna. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna Mungu ambaye ako hai. Biblia inasema kwamba wakati wafalme walitokea, Bwana asifiwe, walipigwa na uoga na wakaweza kutoroka. Bwana asifiwe. Kuna Mungu ambaye ako na nguvu. Kuna neno liko hapa, Biblia inasema Bwana asifiwe, God is known in the palace for a refuge,
Mungu anajulikana katika hilo jiji kama yule ambaye ulikomboa. Bwana asifiwe. Mungu anajulikana katika hilo jiji kama kimbilio la hilo jiji. He is known as a refuge. Mwathani atugire. Akamenyekana no ariorero. Anajulikana ni yeye kimbilio. Haya usiru ariorero. Huyo ndio kimbilio. Mwathani atugire. Bwana asifiwe. Tunamenya tunira hali kaine tutaithikaga. Najua kwamba tukitorokea kote Bwana tunasaidika. Ukainia hulite muhuri no ariorero. Mungu amepiga muhuri, yeye ndiye tegemeo. Nakebwera rosino romodo. Wacha nikujulisha kwamba asubuhi ya leo Mungu ataenda akipiga muhuri katika maisha yako. Amen. Kuendelea akikusaidia. Kwenda akikupigania. Kwenda akitawala katika maisha yako. Bwana asifiwe. Ndugu na dada, Mungu amepiga muhuri katika hiyo kijiji. Ndiye tegemeo katika hiyo nchi. Mungu, ndugu na dada, Mungu atakupigania. Yale uko nayo Mungu atakusaidia. Achilia yale uko nayo Mungu atakusaidia. Kwa maana kuna yeye anashikilia. Mungu atakuondoa katika hiyo shida. Na ushindi utaonekana. Kwa maana ni Mungu ako pamoja nasi. Naye Mungu Baba amepiga muhuri. Mungu anapiga muhuri kwa matendo yake. Kwa miujiza yake. Kwa matendo ya ukuu. Ili kuleta uponyaji. Bwana asifiwe. Na kuleta anza. Majibu. Mungu ataonekana katika maisha yako. Watasema torokeo lake ni kwa Mungu. Ni kwa Mungu kakikuta ukiwa na amani. Amani inamaanisha ushindi wake Mungu. Ushindi unaonekana. Bwana asifiwe. Wacha tuishie huyu Mungu. Maandiko inasema wafalme na wakatokea. Na waliona na wakashangaa. Na wakateseka sana. Na wakakimbia ili watoroke. Waliona na wakastuka. Wataona maisha yako na watastuka. Na watashangaa. Kama vile maandiko inasema watakuwa na shida mingi sana. Maandiko inasema na wakaondokea. Bwana apewe sifa. Kuna mstari katika hiyo mlango. Kanaongewa mahali hapa. Ulifanya usaidi ya vile tulikuwa tunatarajia. Kumbuka ni katika ile mlango. Ulitenda zaidi ya vile tulikuwa tunatarajia. Mungu ameconfirm yeye mkuu. Ndiye torokeo lako. Bwana asifiwe. Wakati umetorokea kwa Bwana yeye huwa msaidizi. Kwa vile amekusaidia. Ulifanya zaidi. Baba kweli tulikuwa tunakutarajia. Lakini wewe Mungu ulitenda zaidi. Mungu atenda zaidi kulingana na venye. Zaidi ya vile wewe unaonaga. Zaidi ya venye unafikiria. Zaidi ya venye unaonaga naweza kukubalika. Mungu anaweza tenda zaidi. Lakini akitenda katika maisha yako. Lakini si atatenda mahali ni kwake. Si atakuwa mahali palipo kwake. Kuna mstari alikuwa anasoma akimalizia. Katika hiyo kijiji. Wewe na wewe tembea. Enda ukiangalia kuta zenye ziko mahali pale. Hebu tazama katika yale mambo yako katika hiyo kuta. Katika hiyo mambo.
makero wachiaro ikapatika itaambiwa Bwana asifiwe. Maundu maria mekua hata sema yale mambo yako nigetha maundu maciore katika ile mambo makero wachiaro itajiulizwa kizazi. Bwana asifiwe. Ndi kwale na kunyiherwo hakuna wakati kulikuwa na kupungukiwa nore ugane hedene horite muhuri lakini nimepiga muhuri nivieta na kona nimeshaenda na nimetazama nimetire na kunyiherwo hakuna kupungukiwa tena. Dainya mwabarareti Mungu ametuinua. Dainya muhubete hinya Mungu ametufalisha nguvu. Dainya muhubete hoti Mungu ametufalisha uweza. Dainya mwekeire makeria Mungu ametutendea zaidi. Yori aneregerera Venye tulikuwa tunamtarajia. Huyu ni Mungu mwaminifu. Maandiko marigaditora inereu Mungu maandiko inasema enda kutembea katika hiyo kijiji. Orore ore maundu mahana Utazame venye mambo inakaa. Na maundu macio memereke makero Na hiyo mambo wasijulishwe. Yero iligoka Katika uzao ile utakuja. Nigetha wamenye uhoro wa hoti wa Ngai. Ili wajue uwezo wake Mungu. Nigetha wamenye uhoro wa hinya wa Ngai. Ili wajue nguvu zake Bwana. Na uria Ngai arutaga Na wĩra. venye Mungu hutenda kazi. Ariũ na aithe witũ. Ndugu na dada. Ngai nĩaragũtua ibuku. Mungu anakufanya kitabu. Nĩagũthomagwo. Ya kusomewa. Mwathani atuge. Andũ menda kũmenya ũrĩa Ngai ambaranagia. Watu wakitaka kujua venye Mungu huinua. Makarora mũtũrĩre waku. Wanatazama maisha Ũrĩa yako. Ngai oyanaga na igũrũ. Wewe venye Mungu Ũrĩa Ngai huinua. arathimanaga. Venye Mungu hubariki. Ũrĩa Ngai ekaga magegania. Venye Mungu hutenda Gũgakorwo marorire mũtũrĩre waku. wanakuwa lazima watazame maisha yako. Ngai wanyu. Watu wanajua Mungu wetu. Maandĩkĩtwo na ũũgĩ wake. Hii ni barua ya Mungu imeandikwa na hekima zake. Mokinya kũrĩa igũrũ. Hata wakifika mahali pale juu. Marũa macio no mũgathoma mwĩ marũa make. Hadi mtasoma hiyo barua kwa maana nyinyi ni barua zake. Kwa mahuro wario. Hata mkiwa hapa ulimwenguni. Ngai nĩamũtuĩte marũa make. Mungu ametufanya barua zake. Amen. Niliacha tukiimbiza ule wimbo wa kidole. Atigira tokeo ndio pale wale washika. Mwadhani ya Moso. Bwana asifiwe. Hiyo ndio ile Sunday nilikuwa hapa. Hiyo wakati hiyo ndio Sunday. Kidole. Ati kidole. Onoko juu geikamba. Hata kama sijui hiyo kikamba. Mwadhani ya toge. Bwana asifiwe. Nikai kila kidole yako motole ile. Akiweka sahihi katika maishani mwangu. Ninaona aduma juu. Hii wakati watu wakinitazama. Makona hinya wako. Wanaona nguvu zake Bwana. Makona mawiko mako. Wanaona matendo yake Bwana. Mwadhani ya Moso. Onoko dikigwa muno. Hata kama sisikii sana. Hado haigete ate mesiragia netwathira. Walikuwa kuna mahali tunasema walikuwa wanafikiria tumeisha. Mwadhani agioka. Lakini Mungu Baba akaingia. Anataka wao tuwekera. Naye Mungu akatutendea. Anataka wao tuwabararia. Akatuinua. Mwadhani atoge. Kwa hivyo tukatuika marũa make. Kwa hivyo tumefanyika barua zake Mungu Bwana. atakumenya ũrĩa Ngai arathimanaga. Wakitaka kujua venye Mungu hubariki. Arakorwo no akorwo. Watakutazama wewe. Mũrakosi wa 66. Hiyo mstari wa Kamara-inĩ ga 10 karaiga atĩrĩ. mstari wa 10 nasema ya kwamba Mwathani atũgĩra. Bwana apewe sifa. Kama no menye niĩ ndĩ Ngai. Simama na ujue ya kwamba mimi ni Mungu. Mwathani atũgĩra. Bwana apewe sifa. Nĩkwĩgwacithia kũrĩ ndũrĩrĩ. Nitajisimisha kwa ulimwengu. Nĩkwĩgwacithia kũrĩ thĩ. Nitajisifisha kwa ulimwengu. Mwathani mataifa. Na ũndũ wa maũndũ marĩa ngwĩka mũtũũrĩre-inĩ waku. Kwa yale matendo nitatenda katika maisha yako. Mwathani atũgĩra. Mũthomaga handũ hangĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia. Alikuwa anasoma mahali pengine katika kitabu cha Isaia. Nĩraiga atĩrĩrĩ, nĩ thĩ njerũ ndĩromba. Ni taifa mpya najenga. Ndĩromba thĩ njerũ na igũrũ rĩerũ. Ninajenga taifa mpya na mbingu mpya. Namo marĩa ma tene nĩ makariganĩra. Nayo ya zamani itasahaulika. Biblia inasema they will not come to mind. Ati matire hende magatuika magũcoka thĩinĩ wa meciria makwa. Tũgĩkeheria kĩũndũ kĩu. Naye Mungu ataondoa hiyo jambo. Ũkariganĩrwo nĩ ruo rũu. Utasahau na hiyo uchungu wote. Ũkariganĩrwo nĩ gũthĩnĩka kũu. Utasahau na hiyo kutambika kwako. Ngai nĩekweheria ndeto ĩyo. Mungu ataondoa katika hiyo jambo. Na nĩegũkũhe nĩekũhingũra chapter njũru mũtũũrĩre waku. Atafungua chapter ingine mpya katika maisha yako. Nawe nĩ ũrĩmuonaga mũtũũrĩre waku. Na utakuwa ukimuona katika maisha yako. Nĩ tondũ nĩ Ngai. Maana wewe ni Mungu. Mwathani atũgĩra. Rekeni twĩhoke Ngai. Wacha tumwamini Mungu. Rekeni twĩrĩgĩrĩre Ngai. Wacha tumtarajie Mungu.
Mwathani atuge. Bwana apewe sifa. Ndani ararikia kuandika. Hajamaliza kuandika. Mwathani atuge. Bwana apewe sifa. Noko hii ni urarathimirwo na gari. Ikiwa umebarikiwa na kagari. Ni urarathimirwo na gari. Ulibarikiwa na kagari. Na uraigwa riu no akinya mwico. Ana unasikia Ngai ndarikitie. Mungu atamaliza na wewe. Pekee no konde kinyete nuthu. Lakini inaweza kuwa hiyo pekee haijafika kuona. Nena maundu maingĩ arenda kumakinyia nginya harĩa mwico. Hapo na mambo mengi anataka kufikisha paka mwisho. Na no eka page kageje kuandika. Na anaweza chukua hata page nyingine aanze kuandika. Mwathani atoge. Ndari kanetie na. Hajamalizana na wewe. Mwathani atoge. Bwana apewe sifa. Tukihoke Ngai. Wacha tumwamini Mungu. Tukiregerera Ngai. Wacha tumtarajie Bwana. Mwathani atoge. Bwana apewe sifa. Oyo raiga kanitha ndari kanetie naguo. Mwenye anasema hii chache hajamalizana nayo. Mwathani atoge. No tuone tuliende tuigwe tuliinge tutakiri umwe. Tunaweza kuona tukiona tukiwa wachache. Sisi ni wengi. No kanitha nduri na mundu umwe. Ujue hii chache ona nduri na hata ina watu wawili. Mwathani atoge. Ona wina maciaro. Hata uko na mazao. Na nikugia maciaro makiri. Na utapata mazao mingi. No kaida ni ararikia. Na Mungu atamalizana na sisi. Ni haririe gwika magegania. Amejiandaa kutenda maajabu. Mwathani atoge. Nigetha wona andu mamucungiriria. Ili watu wakimtazama. Makaiga andu acio ni ndimoe. Wanasema hawa watu mimi nawajua. Mari na haria. Kuna wakati walikuwa na gari. Ona muthuri wetagwo ithe wa John. Kuna baba yake, kuna mzee anaitwa baba John. Simo muthuri ndimoe muno. Huyo mzee namjua sana. Mwathani atoge. Amen. Ndio kanitha urathimitwo. Hiyo chati imebarikiwa sana. Ukathie na mbere. Unaendelea sana. Ndiramenya kana buthi agakorwo agithio guo. Sijui kama buthia utakuwa ukienda. Mwathani atoge. Amen. Hawa watu mimi nawajua sana. Mwathani atoge. Amen. Ni Ngai mwega. Ni Mungu mwema. Ngai aratutwara kundu. Mungu kuna mahali anatupeleka. Kundu tutekwirira. Na mahali hatutajuta. Kundu tuteguconoka. Mahali hatutahaibika. Mwathani atoge. Bwana apewe sifa. Kuna mara hokete iguru ria. Kuna watu wameinuka katika maisha yako. Mwathani amwose. Bwana apewe. Eterera maconoke. Ngojea wahaibike. Mwathani atoge. Amen. Nagambũrire kũrĩa ndanakorwo ngĩruta wĩra. Aliwajulisha mahali alikuwa anafanya kazi. Andũ manarahũka. Watu wanainuka tu. Na Ngai akanjarĩria ũguo. Na Mungu anamuongelesha. Na ndakwĩra ndĩyonagĩra na maitho Ngai agĩka. Anajitazama tu kwa macho Mungu Na akitenda. ndĩrakwĩra ti rĩa mbere kana rĩa kerĩ. Anakwambia sio mara ya kwanza mara ya Ona pili. ti rĩa gatatũ. Hata sio mara ya tatu. Mwathani atoge. Amen. Na Ngai agathana thayũ ko hamwe nawe. Na anaamurisha amani iwe ndani Na yake. maandĩko makahingwo ũrĩa kĩrĩkanĩro kĩraiga. Na maandiko inatimia vyenye Mungu maandiko inasema. Atĩ ngatũma matuĩke andũ matarĩ ho. Nitafanya wakae kama watu tambarare. Ngatũma matuĩke a gũthira. Nifanye watu wa kuisha. Gwĩtigĩre Ngai. Ogopa Mungu sana Mungu na dada. Mwathani atoge. Apewe sifa. Ona mũndũ agĩthaka nawe ndũmũiguĩre tha. Au ukiona mtu akicheza nawe unamhurumia. Huyu ndiye aramenya Ngai wake. Huyo anajua Mungu wangu. Mwathani atoge. Amen. Mungu Bwana asifiwe. Huyu ndiye aramenya Ngai wake. Huyo anajua Mungu wangu. Nĩ tondũ Ngai no amũtue kĩndũ hatarĩ. Kwa maana Mungu anaweza mfanya kitu tambarare. Na no atuĩke wa maandĩko maraiga kũmũnina na kũmũtua kĩndũ hatarĩ. Anaweza mumaliza na kumfanya kitu Bure. bure. Nĩ tondũ waku we mwene. Kwa juu ya maisha yako. Ona harĩa Ngai ndakũhũthagia wewe kĩndũ kĩa goro Mungu kũrĩa. Akuchukui wepesi. Mungu akuchukui wepesi. Mwathani atoge. Na ndenda gũthakĩrwo. Na atakaje uchezewe. Na arĩko wamenya harĩa akũigĩte. Na kama ungejua lazima heri ungejua mahali Mungu amekuweka. Mwathani atoge. Amen. Na rĩmwe atũmaga maũndũ moke nĩgetha tũmenye harĩa tũigĩte. Na saa zingine anafanya mambo ya kuja, anaruhusu mambo ya kuja ili ajue mahali ametuweka. Mwathani atoge. Hiũragĩriwa nĩ maramenya ũhoro wa Ngai wako. Unauliza kwamba wanajua mambo yako. Agĩgũthakĩra. Unaona mtu akikuchezea na kuchezea tu. Mwathani atoge. Ũkaribu huu nĩ oĩ Ngai wako. Huyo anajua Mungu yangu, Mungu wangu. Mwathani agooce. Amen. Wona waturia maru. Kwa maana ukipiga magoti Na kũhĩtie hihi wĩite maithori. na umwage tu machozi. Macio ti matũ. Hiyo sio ya kweli. Mwathani atoge. Bwana Amen. Rĩu gũkagĩa na thĩna. Kukawa na shida. Na ndĩraria ũhoro waku to mũtungatĩri. Naongea juu yako sio mtu. Ona wewe ndũrĩ mũndũ mũhũthũ. Ana wewe ya kwamba sio mtu hivi. Nĩ Ngai ararĩria. Ni Mungu, wewe ndiye Mungu anaongelesha. Mwathani atoge. Amen. Wĩigage harĩa Ngai akũiga. Jiweke mahali Mungu amekuweka. Handũ ha gũkorwo nĩ kĩndũ kĩa goro, kĩndũ kĩrĩa Ngai arũgamĩte akĩrũĩrĩre. Uwe kitu cha dhamana, kitu ambayo Mungu ameweka ili apiganie. Mwathani atoge. Amen. Rekeni twĩhoke Ngai ũyũ. Wacha tumwamini huyu Mungu. Rekeni twĩrĩgĩrĩre Mwathani Wacha ũyũ. tumtarajie Bwana. Mwathani atoge. Nĩ tondũ thĩinĩ wake kwĩna maũndũ Kwa mega. maana ndani yake kuna mambo
Kuona tuli itura rĩa Jehova tutiagirwo nĩ gũthengio. Kwa maana kwa kuwa sisi ni kijiji chake Tutiagirwo nĩ Bwana. kwenyenywo nĩ kaũndũ o gothe. Hatuwezi hatustahili kubabaika na jambo lolote. Mwathani atũgĩrie. Bwana asifiwe. Twamenya Jehova Ngai niwe hinya witũ, niwe rĩũrĩro ritũ. Jehova ndiyo nguvu zetu na ndiyo nini? Msaada wetu. Hari mũthuri wa ndũgamia na haha. Kunaye mseme msimamisha mahali pale. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Anjĩra ciana ciakwa nĩ cinemete. Anamwambia watoto wangu wamelileta. Iretĩka o. Inafanya. Mwathani atũgĩrie. Bwana asifiwe. Agwatarwo nĩ ici. Gukihesabiwa wanaweza. Nio amwe nio acio. Ni wao tu. Mwathani atũgĩrie. Bwana asifiwe. Na njĩra pasa ndirikana. Na anamwambia pasta nikumbuke. Nigetha Ngai acigarũre. Ili Mungu awabadilishe. Andu na rĩngĩ tũtũrĩra kũrĩ Ngai twĩna thĩna ta ũcio. Ndugu na dada, tukitorokea kwake Bwana tukiwa na shida Ngai kama nĩ hiyo, egũtũteithia. Mungu atatusaidia. Nĩ egũtũteithia. Mungu atawa msaada. Nĩ egũtũhe ũhotani. Atatupea ushindi. Mwathani atũgĩrie. Bwana asifiwe. Tutikĩhoke Mwathani. Wacha tumwamini huyu Mungu. Tutikĩrĩgĩrĩre Ngai. Wacha tumtarajie huyu Bwana. Ũyũ ũratwĩra nĩ niĩ ũteithio wanyu. Huyu anatuambia, anatufahamisha mimi ndio msaada Nĩ wenu. itoragwo nĩ hinya. Ni mimi Nĩ sipungukiwi. ndĩmũheaga hinya. Nitawapea nguvu. Wona monera kũrĩ niĩ Mkitorokea kwangu, maũndũ nĩ marĩkoragwo mambo itakuwa sawa. Mwathani atũgĩrie. Bwana apewe sifa. Ũguo mũrũ na mwarĩ ithe witũ. Kwa hivyo ndugu na dada, Rekeni twĩhoke wacha Mwathani. tumwamini Mungu. Mwathani Bwana atũgĩrie. apewe sifa. Ũguo maandĩko maraiga thiĩ itũũra-inĩ rĩu. Maandiko inasema eneni katika hiyo njiji, Rora thiko ũrĩa ihana atazama katika kuta za hiyo njiji na maũndũ ũrĩa mahana. na mambo venye imekaa, Nigetha mũgatuĩka kwĩra njiarwa na ili njiarwa muambie uzao na uzao ũrĩa Ngai ekaga. venye Mungu hutenda. Mwathani Bwana atũgĩrie. asifiwe. Onawe mũtũũrĩre-inĩ waku nĩguo Ngai areka. Hata katika maisha yako ndipo Mungu anatenda, Nigetha andũ makaheanaga rũgano. ili watu wapeane hadithi. Ngai nĩ ahotaga nĩ tondũ nĩ akĩire ng'ania. Mungu anaweza, kwa maana aliwezesha mtu fulani. Mwathani atũgĩrie. Bwana asifiwe. Ũguo mũrũ na mwarĩ ithe witũ. Kwa hivyo ndugu na Nĩ dada, andũ maandĩko maraiga atĩrĩrĩ. kuna mahali maandiko inasema ya Atĩ kwamba rora mũndũ mũthingu. angalia katika mtu mtakatifu, Ũcio ndahana mũndũ mwaganu. huyo hakai kama mtu mtenda Mũndũ dhambi. mwaganu nĩ gũthira athiraga. Mtu mtenda dhambi ni kuisha na No isha. tarora mũndũ mũthingu. Hebu tazama mtu mtakatifu, Mwathani Bwana atũgĩrie. apewe sifa. Mwisho wake nĩ thayũ. Mwisho wake ni Mwisho amani, wake ni ũhotani. mwisho wake ni ushindi, Mwisho wake ni gũtherema. mwisho wake ni kupanuka, Mwisho wake ni riri. mwisho wake ni utukufu, Nĩ Ngai kwĩgocithia nake. ni Mungu kujisifisha na yeye. Akalia yule mtakatifu. Eroshio mudhigu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tazama yule ambaye ni mtakatifu. Eroshio ni mudhigu. Mwisho wake ni amani. Mwisho wake ni dhayo. Mwisho wake ni ushindi. Mwisho wake ni dhayo. Bwana asifiwe. Mwisho wake ni Bwana. Mwisho wake ni Ngai. Mwathani Mwathani arogocwo. Ũyũ Ngai mwega. Huyu ni Mungu mwaminifu. Tũkũrĩkĩrĩria na Mwathani. Tutamalizia naye Bwana. Tondũ nĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Kwa maana ni Mungu pamoja nasi. Mwathani atũgĩrie. Bwana apewe sifa. Ũguo mũndũ na mwarĩ ithe witũ. Kwa hivyo ndugu na dada, Tũkĩrĩkana ũkĩga rĩu tondũ we nĩ ũgũkorwo wĩkĩirwo rĩ. kwa maana maandiko inasema kwa maana wewe utakuwa umetendewa. Makĩrwo rĩu thiĩni mũrore rĩu thiĩni mũrore. Kwa maana endeni mkatazame. Na maũndũ marĩa mũkuona ndĩmwĩkĩire. Naye mambo yenye mtakuta nimewafanyia. Mũtũre mwĩrĩtwe njiarwa na njiarwa. Nanyi mfahamishe uzao na uzao. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Nĩ tũgwĩkĩrwo ũmwe witũ. Tutatendewa katika mmoja wetu. Ona kanitha-inĩ ũyũ nĩ tũgwĩkĩrwo Hata nĩ katika Ngai. hii chati tutatendewa na Mungu. Mwathani atũgĩrie. Nĩ tondũ he handũ Mwathani Kwa aratũtwara. maana kuna mahali Mungu anatupeleka. Ena maũndũ manene marĩa tũigĩire. Kuna